Nyimbo ni za kwetu. Imba nasi magazetini leo. Magazetini leo. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio, kipindi hewani Amka na Imba Nasi. Tayari nimekusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na wasaa huu hapa na kusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Twende pamoja hadi pale nitakapofika tamati ya kipindi hiki cha Amka na Imba Nasi. Ifakara. Matukio ya watu kuvamia na kutenda mambo yasiyoruhusiwa katika nyumba za ibada yameendelea kujitokeza baada ya Enoch Masala mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Ifakara mkoani Morogoro, kujikuta matatani alipotaka kutoroka na Ekaristi takatifu. Hata hivyo, katika maelezo yake, Masala amedai kuwa yeye si Mkatoliki na alitenda tukio hilo baada ya kuona Wakristo wengi wakipanga foleni na kupokea Ekaristi takatifu. Amedai hakuwa anajua kama ni kosa kuondoka na Ekaristi takatifu, na hakujua kama inachukuliwa mara moja, na hajui taratibu za kanisa hilo. Tukio hilo limetokea Jumapili ya Julai 28 mwaka 2024 wakati wa misa ya kwanza katika kanisa kuu la Mtakatifu Andrea, Jimbo Katoliki Ifakara, baada ya kijana huyo kukominika, aliamua kuificha Ekaristi takatifu na kuondoka nayo bila kuitia mdomoni. Hata hivyo, Masala hakufanikiwa kuondoka na Ekaristi takatifu kwa kuwa alijikuta akiingia mikononi mwa walinzi wa kanisa hilo, huku paroko wa kanisa hilo Marcus Miratu akilaani kitendo hicho. Amesema kumekuwa na wimbi la matukio ya watu wasio Wakatoliki kuingia kanisani kukomunika kisha kuondoka na Ekaristi takatifu. Matukio kama hayo kwenye nyumba za ibada yamekuwa yakitokea. Wapo wanaoingiza nyumba za ibada na kuiba, wapo wanaoingia nyumba za ibada na kuiba vifaa, fedha, mikeka, vyombo vya muziki Ekaristi takatifu na kufanya uharibifu mwingine. Baadhi ya watuhumiwa wamekuwa wakikamatwa na kufikishwa mahakamani. Padre Miratu amesema mpaka sasa bado kanisa halijafahamu nia ya watu wasiokuwa Wakatoliki kuingia kanisani na kuondoka na sakramenti. Hata hivyo, kanisa limeanza kuimarisha ulinzi wakati wote wa ibada. Kiongozi huyo wa kanisa amelaani vitendo hivyo na kuagiza Wakristo kuwafichua watu hao wanaokwenda kinyume na imani ya kanisa hilo, huku akiwataka walinzi kuwa makini wakati wa ibada. Kijana huyo ameendelea kuwa chini ya ulinzi. Jitihada za kulipata jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kujua kama wamekwenda kumchukua zinaendelea. Dodoma. Jumla ya shilingi milioni 300 zimepatikana katika marathon iliyoandaliwa na benki ya NBC zitakazosaidia masuala ya afya ikiwemo saratani ya shingo ya kizazi. Pia fedha hizo zitafadhili mafunzo kwa wakunga ili kuboresha afya ya mama na mtoto na kusaidia kufadhili chumba cha upasuaji katika hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili. Akizungumza Jumapili Julai 28 mwaka 2024 katika mbio za NBC Marathon, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema benki hiyo imetenga katika bajeti yake shilingi bilioni 32.6 kwa ajili ya kuthamini michezo mbalimbali ikiwamo ligi kuu ya mpira wa miguu na marathon hiyo.
amesema kutokana na marathon hizo jumla ya shilingi milioni 300 zimekusanywa na kukabidhiwa kwa taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa ajili ya mapambano ya saratani ya shingo ya kizazi na nyingine hospitali ya Benjamin Mkapa na Muhimbili. Pia Majaliwa ameagiza Wizara ya Afya kuendelea kushirikiana na wadau wa michezo kwa lengo la kufikisha elimu ya kufanya mazoezi kwa Watanzania. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, Profesa Muhammad Janabe, amesema kila mtu anatakiwa kutembea hatua 10,000 kwa siku. Amesema miongoni mwa faida ambazo mtu atapata akifanya mazoezi ni kukingwa na maradhi ya moyo, kuongeza afya ya akili, kukingwa na kisukari na wale wenye ugonjwa huo itasaidia kuudhibiti. Hata hivyo amesema kufanya mazoezi tu bila kuangalia chakula unachokula kila siku hakutaleta matokeo mazuri ya kiafya. Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Hamis Mwinjuma amesema kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi wameunda kamati kwa lengo la kuhakikisha shughuli za michezo zinafanyika nchi nzima. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC Theobaldi Sabi amesema mbio hizo kwa mara ya kwanza zilifanyika Novemba 11 mwaka 2020 na walifanikiwa kupata wakimbiaji 1944 na kukusanya shilingi milioni 100. Hata hivyo amesema mbio hizo zimeendelea kukua mwaka hadi mwaka kwa kuhusishwa wakimbiaji kutoka nchi mbalimbali na kwa mwaka huu zaidi ya watu 8,000 wameshiriki. Amesema kwa muda wa miaka 4 ya mbio zimekusanya shilingi milioni 700 ambazo zimeelekezwa katika mapambano ya shingo ya kizazi na ufadhili wa mafunzo kwa wakunga. Amesema fedha hizo ziliwezesha uchunguzi kwa wanawake 1045 huku wanawake 1500 waliokutwa na saratani hiyo wakitibiwa bure na 80 kati ya waliotibiwa wamepona. Pia amesema wakunga 100 wamepata mafunzo kwa lengo la kupunguza vifo vya mama na mtoto na programu hiyo anaifanya kwa kushirikiana na hospitali ya Benjamin Mkapa. Amesema kati ya shilingi milioni 300 zilizokusanywa, shilingi milioni 100 zitaelekezwa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, shilingi milioni 100 zinaelekezwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya mafunzo ya wakunga 100. Amesema shilingi milioni 50 zinaelekezwa katika hospitali ya Muhimbili kuchangia ujenzi wa wodi ya upasuaji. Moshi. Halmashauri ya Manispaa ya Moshi ipo tayari kurejesha taa za barabarani za umeme wa jua sola 120 zilizoibiwa katika wimbi linaloendelea la wizi, lakini kwanza inataka kufahamu kiini cha kuibuka kwa uhalifu huo. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa manispaa hiyo Mwajuma na Sombe wakati akijibu malalamiko ya wananchi wanaohoji ukimya wa halmashauri kufunga taa mpya na kurejesha taa katika barabara hizo maalum. Kwa miaka 3 mfululizo, mji wa Moshi na vitongoji vyake umeshuhudia wimbi kubwa la wizi wa taa hizo za sola pamoja na betri zake. Barabara zilizoathirika zaidi ni Sukari, Zara au Tembo na Bonite pamoja na baadhi ya kata. Uchunguzi umebaini taa hizo zimekuwa na soko katika wilaya ya Rombo ambapo usafirishwa kwenda nje ya nchi. Pia baadhi ya wananchi wa wilaya ya Moshi hununua panel na betri za kuzifunga katika nyumba zao. Mbali na matumizi hayo, uchunguzi huo pia umebaini baadhi ya wamiliki wa malori ya kiwamo ya mchanga hufanyia urekebishaji wa kiufundi na kuzifunga kwenye magari yao na wengine huzitumia kwenye mitambo. Na Sombe amesema halmashauri yake ilifunga taa 765 lakini 120 zimeibiwa sambamba na taa nyingine zilizofungwa na wakala wa barabara wa mijini na vijijini TARURA ambazo idadi yake haikuwekwa wazi.
Amesema mmoja ya mikakati walionayo ni kurudisha taa hizo ikiwa ni pamoja na kuhakikisha zinazowekwa sasa zinakuwa bora zaidi na miundombinu yake haibiwi kirahisi kama ilivyotokea. Na Sombe amesema kutokana na wizi wa taa hizo tayari wamefungua kesi 34 na kati ya hizo 20 bado zipo chini ya upelelezi. 9 zimemalizika mahakamani na wahusika kupewa adhabu mbalimbali huku 5 zikiendelea mahakamani. Amesema kuanzia mwaka 2019 hadi 2021 manispaa hiyo iliwekataza barabarani 765 katika maeneo mbalimbali na 120 kati ya hizo ziliibiwa na kwamba kwa sasa wanaendelea na jitihada ili kuzirudisha. Mbunge wa Moshi mjini Priscus Tarimo amesema taa 244 zitafungwa maeneo mbalimbali ya mji wa Moshi katika mwaka wa fedha 2024-2025 hasa maeneo yenye muingiliano mkubwa wa watu na makazi. Dar es Salaam. Wakati waumini wa kanisa la Christian Life maarufu kanisa la kiboko ya wachawi wakipinga kufungiwa kwa huduma hiyo, mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amesema swala hilo halihitaji nguvu na watalimaliza. Barua ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia ya Julai 25 mwaka 2024 ambayo imemwelekeza mwenyekiti wa kanisa hilo na mchungaji Dominic Dibwe maarufu kiboko ya wachawi anayeliendesha kufunga tawi la kanisa hilo lililopo eneo la Buza kwa Lulenge wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo imechukuliwa kutokana na kile kinachoelezwa mchungaji wake anafanya vitendo ambavyo ni kinyume cha matakwa ya kifungu cha 17 cha sheria ya jumuiya sura ya 337 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2019 vyenye athari ya kusababisha kanisa hilo kufutiwa usajili wake na kuondolewa kwenye rejista ya jumuiya za kiraia zilizosajiliwa. Miongoni mwa sababu zilizotajwa kusababisha kanisa hilo kufungwa ni pamoja na kutoa mafundisho yenye kuleta taharuki katika jamii na mahubiri ambayo ni kinyume cha maadili, mila, desturi na utamaduni wa Kitanzania. Madai mengine ni kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu madhabahuni, mahubiri chonganishi na kuhamasisha waumini wa kanisa hilo kuua watu kwa dhana au tuhuma za uchawi au ushirikina. Barua hiyo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha imetolewa na msajili wa jumuiya za kiraia Emmanuel Kihampa. Ilieleza madai hayo yanakwenda kinyume cha imani ya Kikristo, katiba na kanuni za kanisa hilo, ikiwamo kuweka kiwango cha shilingi 500 kwa waumini kupata huduma ya maombezi. Hata hivyo licha ya katazo hilo bado waumini waliofika kanisani hapo Jumapili ya Julai 28-2024 wanaendelea na maombi huku wakipinga maagizo hayo ya serikali. Mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amesema swala la imani halipaswi kutumia nguvu kulishughulikia na kama watakosa huduma hawawezi kuendelea kwenda. Mapunda amesema kukiwa na kondoo halafu hakuna mchungaji, kondoo watatawanyika kwenda maeneo mbalimbali kutafuta malisho. Sasa kama kanisa limefungwa na hakuna huduma, unategemea nini? Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kidagaa lililopo kanisa hilo, Shaban Ramadhan, amesema wakiwa wasimamizi wa shughuli za serikali katika eneo lao, watahakikisha maagizo yaliyotolewa kuhusu kanisa hilo yanasimamiwa. Pamoja na mtumishi wao maarufu kiboko ya wachawi kutokuwapo kanisani hapo Jumapili ya Julai 28-2024, waumini walifika mapema asubuhi, baadhi wakiwa na taarifa ya kufungwa kwa kanisa hilo na baadhi walikuwa hawajui wakakutana na habari hizo kanisani hapo.
Waumini walikuwa wamesimama kwenye makundi wakijadili kile kilichotokea, huku wengine wakipiga magoti katika madhabahu ya kanisa hilo wakiomba na kulia. Wakati waumini wakiendelea kujadiliana, wengine walikuwa wakitoa mapambo yaliyokuwa yamewekwa madhabahuni. Dar es Salaam. Wakati kukidaiwa kuwepo kwa vitendo vya utekaji dhidi ya watoto nchini Tanzania, serikali imefanya maboresho ya mifumo na mikakati ya kuyakabili. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Hamad Masauni, licha ya kuwepo kwa matukio hayo yanavyoripotiwa ni tofauti na uhalisia wa wingi wake. Kauli hiyo ya serikali inakuja katika kipindi ambacho kumekuwa na taharuki inayosababishwa na madai ya kukithiri kwa vitendo vya utekaji dhidi ya watoto. Masauni ameyasema hayo Jumapili Julai 28, 2024 katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika ofisi ndogo za wizara hiyo jijini Dar es Salaam kuhusu mwenendo wa matukio ya kihalifu wa kwa mwezi Julai. Waziri huyo ametoa mikakati hiyo mbele ya waandishi akitanguliwa na kikao cha ndani kilichohusisha taasisi zilizo chini yake akiwemo naibu wake Daniel Silo na Inspector General wa polisi nchini IGP Camillus Wambura. Kikao hicho kinafanyika ikiwa zimepita siku chache tangu Rais Samia Suluhu Hassan kuwaomba machifu na viongozi wa mila kukemea vitendo hivyo katika ngazi za chini wanakotoka. Rais Samia alieleza hayo Julai 20 mwaka 2024 alipokutana na machifu wote nchini Ikulu ya Chamwino Dodoma, akisema mauaji ya watu wenye ualbino na utekaji yameibuka upya na yanaichafua Tanzania. Alisema kumekuwa na matukio hayo ambayo wakati mwingine si ya kweli na lawama zinaelekezwa serikalini na pengine vyombo vya ulinzi na usalama. Katika maelezo yake, Waziri Masauni amesema serikali inatambua kuwepo kwa matukio hayo ingawa si kwa ukubwa kama inavyoripotiwa. Kutokana na uhalisia huo, amesema kinachofanywa sasa ni kuboresha mifumo na taratibu za kukabili vitendo hivyo na sio kutumia mbinu za kale. Ameeleza uboreshaji huo unahusisha kuja na mbinu mpya za kisasa zitakazoendana na wakati uliopo. Sambamba na hilo, amesema kwa ujumla matukio ya uhalifu yamepungua, akitaja kwa 5%. Hata hivyo, amesema anakiri kuwepo kwa matukio ya kihalifu na serikali inaendelea kuchukua hatua. Akirejea baadhi ya matukio, Masauni amesema Julai 12 mwaka huu Mbagala Kizuiani Dar es Salaam, mtoto mmoja alitoweka na baadaye kukutwa amebakwa na tayari mtuhumiwa ameshakamatwa. Julai 12 mtoto alipotea Oysterbay Dar es Salaam na Julai 15 walimkuta Mikumi na alichukuliwa na msichana wa kazi na waliofanikisha ni wazazi wa msichana wa kazi. Julai 22 mkoani Geita amesema mwanamama anayedaiwa kumuua mwanae mmoja kati ya wawili aliowazaa amebainika na kukamatwa. Kadhalika amesema wilayani Chalinze mkoani Pwani mwalimu wa shule ya msingi Vigwaza na watu wengine watatu wanashikiliwa kwa kutoa taarifa za uzushi wa kutekwa na kuchinjwa kwa watoto katika shule hiyo. Amesema sambamba na kudhibiti wahalifu wa matukio hayo pia watakabili wale wote wanaosambaza taarifa za uongo kuleta taharuki. Unaendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio, kipindi hewani Amka na Imba Nasi. Bado naendelea kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo, na sasa nageukia habari za kimataifa. Na habari ya kimataifa ninayokusogezea ni kutoka pale Lagos nchini Nigeria. Lagos. Wakati kukiwa na fukuto la vijana wa Nigeria kuandamana wakidai utawala mbovu na gharama za maisha kuwa juu, serikali ya nchi hiyo imewawahi kwa kuwatangazia ajira.
Hatua ya serikali ya nchi hiyo kutangaza ajira kwa vijana katika kampuni yake ya mafuta pamoja na ruzuku ya mabilioni ya naira imekuja kama hatua ya kuzima maandamano hayo. Reuters imesema wanaharakati wa Nigeria wanajaribu kuiga maandamano yanayoongozwa na vijana kwingineko barani Afrika ambayo yameitikisa serikali ikiwemo ya nchini Kenya, huku vuguvugu kama hilo likihamia Uganda. Kampuni ya mafuta ya serikali ya Nigeria Ijumaa imechapisha nafasi za kazi za nchi nzima katika chapisho kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwa mara ya kwanza ikiwa haijafanya hivyo kwa takribani muongo mmoja. Msemaji wa kampuni ya NNPC Limited iliyotangaza ajira hizo, Olufemi Soneye, amesema maombi yamekuwa mengi kiasi cha kuiharibu tovuti ya kampuni hiyo. Ijumaa iliyopita pia Wizara ya Maendeleo ya Vijana ya Nigeria ilizindua mfuko wa uwekezaji kwa vijana wa naira bilioni 110 ambazo ni sawa na dola za Marekani milioni 70, zaidi ya shilingi bilioni 188 za Kitanzania, unaolenga kutoa ruzuku kwa vijana wa nchi hiyo ili kuzalisha ajira. Hata hivyo, raia wa nchi hiyo kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakipanga maandamano ya nchi nzima wiki ijayo kupinga kupanda kwa gharama za maisha, ambapo kumesababisha mfumuko wa bei kupanda kutoka asilimia 28 hadi kufikia asilimia 34.2. Reuters imesema hiyo inakuja kufuatia kuondolewa kwa ruzuku ya mafuta na kushuka kwa thamani ya sarafu. Hata hivyo, viongozi wa kidini, watawala wa kitamaduni na wa Nigeria na watu mashuhuri wameungana na serikali kuwakatisha tamaa vijana kufanya maandamano yanayotarajiwa kuanza Agosti 1, 2024, wakihofia yataharibu uchumi. Kwa upande mwingine, viongozi wa polisi na jeshi wa nchi hiyo wameonya hatua hiyo, huku waandamanaji wakisema wana haki ya kufanya maandamano ya amani. Unaendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio, kipindi hewani Amka na Imba Nasi. Bado naendelea kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo, na sasa nageukia habari za michezo na burudani. Yanga imemaliza kitemi ziara yake ya maandalizi huko Afrika Kusini baada ya kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, huku ikitoa ubingwa wa mashindano maalum ya Toyota Cup. Ushindi huo umekuja siku chache baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TS Galaxy kwenye mashindano ya Mpumalanga Cup, ingawa ilianza kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Augsburg. Mabao yaliyoipa Yanga ubingwa katika mchezo huo yamefungwa na Prince Dube dakika ya 24, Clement Mzize dakika ya 62, huku Stephen Azizki akipachika mawili dakika ya 45 na 62. Kichapo hicho kinakuwa cha kwanza kwa aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi, aliyekabidhiwa kikosi hicho hivi karibuni baada ya kuachana na FAR Rabat ya Morocco aliyoachana nayo kufuatia kukosa ubingwa wa ligi ya Morocco Botola Pro. Nabi mwenye uraia wa Tunisia na Ubelgiji aliachana na Yanga Juni 14, 2023 baada ya kuipa ubingwa wa ligi kuu bara kwa misimu miwili mfululizo, kisha kuipeleka fainali za kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya timu hiyo. Kuondoka kwa Nabi, viongozi wa timu hiyo wakamteua Mwargentina Miguel Gamonde aliyetambulishwa Juni 24, 2023 huko msimu uliopita, ambapo ulikuwa wa kwanza kwake, akakipa kikosi hicho ubingwa wa ligi kuu bara na kombe la shirikisho la FA. Baada ya michezo hiyo ya Afrika Kusini, Yanga inarejea hapa nchini kujiandaa na tamasha la kilele cha wiki ya Mwananchi ambacho kinatarajiwa kuhitimishwa rasmi Agosti 4 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tamasha hilo la wiki ya Mwananchi litakapohitimishwa, ndipo macho na masikio yataelekezwa katika mchezo wa Ngao ya Jamii baina ya timu hiyo dhidi ya Simba utakaopigwa Agosti 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kabla ya mchezo huo ikiwa Afrika Kusini, Yanga ilianza kushiriki michuano ya Mpumalanga Premier International Cup 2024, ambapo ilianza kwa kichapo
cha mabao mawili kwa moja dhidi ya Augsburg inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani maarufu Bundesliga. Baada ya kichapo hicho, Yanga ikasawazisha makosa hayo, kwani mchezo uliofuata dhidi ya wenyeji TS Galaxy ya Afrika Kusini ilishinda bao moja kwa sifuri lililofungwa na nyota mpya wa timu hiyo Prince Dube aliyejiunga nayo msimu huu akitokea Azam FC. Ikiwa zimebaki siku 11 tu kabla ya Simba na Yanga kuvana katika pambano la dabi ya Kariakoo ya Ngao ya Jamii, timu hizo zitakutana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kukata utepe wa msimu mpya wa ligi kuu bara mwaka 2024-2025, zote zikiwa zimetoka kufanya matamasha yao Simba Day na wiki ya mwananchi kwenye uwanja huo huo. Simba na Yanga zinakutana kwa mara ya 4 mfululizo katika michuano hiyo tangu mwaka 2021, huku Yanga ikishinda mara mbili 2021 2022 kwa ushindi wa bao moja kwa sifuri, kisha kutakata tena 2022 2023 baada ya msimu uliopita. Simba kujibu mapigo kwa ushindi wa penalti 3-1 baada ya dakika za kawaida kumalizika kwa suluhu. Kwa misimu 7 mfululizo tangu mwaka 2017, Simba imecheza finali za mechi hizo na kubeba 5, huku Yanga ndani ya muda huo imecheza finali 4 na kushinda 2, na nyingine kama hizo ikipoteza zote kwa Simba 2017, 2018 na msimu uliopita. Hivyo mechi ya Agosti 8 ambayo ni nusu finali itakuwa ya kisasi. Yanga kwa sasa ipo Afrika Kusini ikijiandaa na msimu mpya, na hapo imevana na Kaizer Chiefs ambayo imeifunga mabao 4-0. Hivi karibuni rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia aliweka bayana kwamba TFF ilikuwa inasubiri vibali kutoka idara ya VAR na shirikisho la soka la kimataifa FIFA ili ianze kutumika rasmi ndani ya ligi kuu bara inayoanza Agosti 16. Karia alikaririwa katika hafla ya uzinduzi wa teknolojia hiyo iliyofanyika kwa Mkapa. Alisema tayari kuna VAR kit 2 hadi sasa, moja katika shirikisho la soka Afrika CAF itakayofungwa kwenye uwanja huo na nyingine kutoka Azam Media ambayo ni mobile inayohamishika. Sasa taarifa kutoka ndani ya shirikisho hilo ni kwamba huenda majaribio ya teknolojia hiyo ya VAR ikaanza katika pambano la dabi ya Kariakoo ya Ngao ya Jamii au mechi ya finali ya michuano hiyo inayoshirikisha timu 4 zikiwamo Azam na Coastal Union zitakazovaana kwanza huko New Aman Complex mjini Unguja Zanzibar siku ya Agosti 8, ambapo jioni yake kwa Mkapa ndipo Yanga na Simba zitapepetana. Teknolojia hiyo ya VAR ilianza rasmi kutumika mwaka 2016 na Tanzania itaweka historia ya kuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki kumiliki teknolojia hiyo na kuitumia katika ligi. Wataalamu waliopewa mafunzo ya kutumia teknolojia hiyo wakishirikiana na maofisa wengine ndio watakaosimamia show katika majaribio hayo, ingawa TFF inafanya siri kwa sasa. Tangu taarifa ya kwamba VAR itaanza kutumika katika ligi kuu ya msimu ujao, baadhi ya wadau wamekuwa na maoni tofauti, wengine wakiamini itasaidia kupunguza dosari zilizokuwa zikichangia kuitibulia hadhi ya ligi hiyo kwa misimu ya hivi karibuni, na wapo wanaona inapaswa kuwa viwanja vyote na sio kwa Mkapa tu. Kuhusu ukweli wa jambo hilo, mwenyekiti wa mashindano wa TFF Salum Madadi alisema atafutwe mkurugenzi wa sheria, habari na masoko Boniface Wambura, ambaye simu yake iliita bila kupokelewa. Haya, hizi ni habari nilizokusogezea kwa asubuhi ya leo. Pamela Pasco Molel, jamani, napita na ujumbe hapa upande wa YouTube channel. Pasco Molel anasema habari za asubuhi dada Pamela.
Jamani mimi sio Pamela, mimi ni Salome. Habari za asubuhi ni njema sana. Anasema tunakupata vizuri huku Nairobi, Kenya. Asante sana Pascal kwa kuendelea kuifuatilia Imba Nasi Radio. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale ilipogonga moja kamili kwa saa za Afrika Mashariki hadi muda huu hapa. Tayari nimekusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na hapa nimekusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Baki na hii. Tabia hairithishwi kama hujaamua kuikubali wewe mwenyewe. Tabia hairithishwi kama hujaamua kuikubali ile tabia wewe mwenyewe. Jina langu ni Salome Mlai. Tukutane hapo saa 5 kamili katika kipindi cha Mambo Leo. Kwa heri kwa sasa. Bye bye.